Pia wamesema mambo mingi, lakini hiyo bangi tunataka tuitengeneze iwe ni dawa ya kutibu kansa, iwe ni ya commercialization, ile ya kujenga matafari. Tuseme namna hii, asanteni, asanteni, asanteni. Asante sana, asante sana. Mkiniona nikiwa hapa, nimekuja nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa PA wa mtu anaitwa James Kanyotu. Sasa alikuwa ni mtu yenu. James Njiru sasa alikuwa mtu yenu. James Njiru ndiye alinipeleka shule na mtu anaitwa Kamodo. Na siku ya leo nimerudi kwe. Nimerudi kwetu. Na mkiona huyu mjamaa, huyu ndio mjamaa kwanza katika Afrika mzima kudiscover kichwa yangu, na ameongea kwa kichwa yangu akasema pana. Kama huyu mtu mambo yake ni mambo ya bangi, wacha nimuite. Kwa hivyo nimekuja kutembelea chairman wangu ambaye alikuwa kwa Senate na yeye ndiye atakuwa chairman wa bangi committee. Huyu ndio mwenyekiti wa chairman na chairman wa committee ya kuangalia mambo ya dawa. Na yeye nimemwambia kwamba wakati tutapanda mazao katika eneo hii, mazao ya 1000 acres katika mlima, kila gunia moja ya bangi ni 3.2 million US dollars. Hiyo tukipata namna hivyo, kila mtu hapa atakuwa na pesa za kutosha kumaliza umaskini. Ya pili, nitaondoa wa China wote kutoka nchi yetu, warudi kwa wa China, warudi kwa, warudi kwa, wametumalizia kazi yetu. Tutalipa deni yao, tutalipa deni yao na magunia 500 ya bangi, tutaweka katika meli, tuambie waingie katika meli hiyo. Tumwona hako Karenwe, warudi kwao, wakitaka kukuta hiyo bangi wawe walevi, waanguke kwa maji wakufa huko Indian Ocean. Karimu oye! Karimu oye! Karimia! Kuna waizi katika Kenya hii. Hiyo bangi hiko kitu ninaitwa nini, hemp. Hiyo hemp inatengeneza nini, kamba. Hawa waizi wa pesa za serikali, waizi wa Kemsa, wale majajes waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote, tutanyo? Nyonga hao! Nyonga waizi! Nyongeni hao! Kesi Kenya inakaa miaka 20. Mtu anapeleka pesa hapa, anaiba, anaibia wa Kenya, akijua kwamba akienda kotini, ataachiliwa huru. Serikali yangu itakuwa ni serikali ya muzaha. Sisi kama wa Kenya tunataka tulinde mali yetu, na mnataka president wa maana ambaye atalinda hiyo mali. Wengine anakuja hapa na tuletea wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow wangapi wako nayo semeni?